Ile voting iko wapi ya wanaume tuvotie ubina? Haiko huko. Haiko huko. Haiko huko. Ama Google. Kwa Google. Wacheni tu Google. Guys, mpaka mwingie huko mvotie ubina. Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know when any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Yeah. Nilipost jana nikasema mwambie Pastor Brale ama Bishop aombe gari yangu. Aka mkamfikishia information, ameni text na niambia daughter, I'll pray for your car. Sasa Tuesday tunaichovya kwa damu ya Yesu. Oh my God. Acha kulala alone. Nalala nikiwa na gari yangu. We, maombi yangu yafike kwako. Moyo ulio bondeka utadharau. Ni kiu yangu na haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako. Moyo ulio bondeka utadharau. My phone is dying. Lion, sumesema utabai unga tuenda. Wacha niweke wimbo hata leo ni waombe. I'm so happy. Thank you so much for the support. Siwezi wadharau. Tell that to take my phone. Mwambia ani call saa hii, kuna kitu nataka kumwambia. God. Achani hii. Niweke hii wimbo. Hii wimbo ili ni motivate. Kitaka kitale. Hii ni wa maana, haki nililie hiyo siku, lakini the end of the day. The end of the day nilikaa saa hii niko na happiness because of you guys. Chani weke wimbo, tuombe tulale. Napenda hii wimbo. You down your perfume collection. Sometimes you need a scent to keep. Niliogopa mpaka hii voting, nikasema walai nimeweko kwa listing yuwe. Hapa tutatoboa kweli. Yo day niliangalia hivi, nika imagine tu atina compete kina Winja Sandra, Jemima, Mamito, Churchill, Diana B, Dickton, Fueneke, nikasema hapa mbono walinieka hapa. What? Where will, is this me? Kweli, guys, tuvotieni ubina kweli. Na waomba, ebu mtuvote ubina ashinde. We, niwaulize, ile voting iko wapi ya wanaume tuvotie ubina? Haiko huko. Haiko huko. Haiko huko. Ama Google. Kwa Google. Wacheni tu Google. Guys, mpaka mwingie huko mvotie ubina.
We, ebu tuvote Obina. Uyo ule nani astupite search Google, Chrome ama Instagram. Aki tuvote ni Obina. Chani ndeni one kwa Google, sitatu wangu wako wapi. Juyo trophy, hiyo kitu tukiendea na Obina itakuwa vizuri. Palsa wada. Alafu naenda wapi? Influenza. Ndiyo hii, voting. Most influencer actor, media, blogger. Sioni ya YouTube. Categories ni YouTube. You are recognition people have built strong influence to channel. Sharing. What? Sioni mina. Wana tu hii. Obina TV, my God, Jesus. Guys, vote for Obina. Vote yani Obina. I've been answer this to vote. 5 + 7 is equal to 5 + 7 ni ngapi? 5 ukiongeza 7 ni wait to vote ya Obina. Five plus seven is twelve. Mina vote na isi mwingine vote. View result. Obina ako mbele. Obina ako mbele. Baby ako mbele. Ngoja. Hapana. Obona nasema Obina. Alafu. Abel Mutua. Alafu. Emily. Alafu Lenengugi. Diana B. Amarwa. Nicholas Kioko. Guys, to vote yeni Obina. Acha nishukue screenshot. Guys, ingieni kwa Google mvote Obina. Oh my God. Ni mbili. Gani tena? Obina TV na kuna influencer. Iko wapi? Tunaenda kuvote kwa yote. Tunaenda tuvote Obina guys. Tuvote Obina. Alafu ati wamesema kwa influencer. Yo influencer iko wapi? Goja. Media blogger, sport food, TikTok, Instagram. Sioni ingine, wapi ingine? Media blogger ho. Media. Kidole yangu wacha kunikuta fail bwana. Tapasua hii simu, ikifika kwa Obina uliele, hede ukoparete ama nipangusha. Media and blog influence, Obina, Obina my friend, Obina wangu, vote. Guys, to vote yini Obina, enda ugoogle liko kwa nini? 9 + 8 = 17. Vote. Why? Guys, na uya nataka tu ako mbele yetu. Ayeyeyeye. Lari madoa tushinde tuvotie baby. Guys, votia baby wangu ako nyuma. Tunavote aje, enda kwa Google. Enda Google, Google hiyo jina Melvin ebu ipine hapo. We need 4,000 people to lead. Where? Tell more people. We need 4,000 people. Directly tuna vote. Wende tu kwa Google. Usearch. Melvin umeenda wapi? Where, guys. See you tomorrow. May God bless you. Wacheni tu nilale. Waende kwa page ya
yako ya Facebook kuna link, hapana ndaka link ya ubina. Where to vote? Enda usearch tu kwa Google. Usearch nini? Usearch andika hapo PULSE awards. Melvin yako wapi? Ndiye anajua ku explain. Sasa kama Melvin kama watu tunajitia bina. Watu wanauliza penye tuna vote, acha niwaambie. Kama uko na simu yako saizi, search kwa Google, ende Instagram page, andika jina Pulse Awards. Ukisha andika yo jina Pulse Award, itakupatia option. Utaona kuna option ya nini? Itakuleta hapo hivyo ma option mingi. Kuna industries ya categories, most influential actress, hapo hivyo kuna kina baby, media, nini vitu zote. Enda hapo kwa most influential actress, vote kwa demo wa Facebook, then kwa YouTube, vote Obina TV, then kwa most blogger, vote tena Obina TV. Search to hapo Pulse Award, Pulse Award. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.